to me every day. I'm pushing harder and harder, it's not working. Hear me one more time, Holy Spirit. Holy Spirit, be my friend all the time. Sikudanganye eti mimi siendi kanisa, eti mimi sipendi mambo ya Mungu. Si wewe wa kwanza kupinga habari za Yesu. Wengi walipinga habari za Yesu wakazikwa. Elewa, kwenye mji huu kuna watu wanategemea uchawi, uganga, majini na nguvu za giza, na biashara zao zinakwenda kwa majini na nguvu za giza. Lakini natangaza jioni ya leo, wenye dhambi hawatatawala huu mji kwa jina la Yesu. Nasema Wakristo lazima tukamate huu mji. Wakristo lazima tukamate huu mji. Wakristo lazima tukamate huu mji. Kesho nitakuwa naombea wafanyi biashara. Biashara za majini zote tunafunga kesho. Biashara za uchawi tunafunga kesho. Hii mji lazima Wakristo wapete. Haleluya! Kama ni biashara kubwa, Wakristo wapete. Kama ni magari, Wakristo wapete. Kama ni majengo, Wakristo wapete. Katika jina la Yesu Kristo, tunamtumikia Mungu ambaye ana uwezo wote na mamlaka. Mpatie Bwana makofi kwa jina la Yesu. Haleluya! Wachawi hawezi kufaulu na watoto wa Mungu wasifaulu. Wanatumia majini hawezi kufaulu na watoto wa Mungu wakose kufaulu. Lazima kanisa liinuke katika mji huu. Nasema huu mji lazima Yesu atangazwe. Huu mji lazima Yesu ainuliwe. Wapende wasipende, lazima Yesu ainuliwe. Lazima Yesu atangazwe. Sema haleluya. Kimuona mtu anaongea vibaya habari za kanisa ni mfungwa. Kimuona mtu anazungumza vibaya wachungaji na wahubiri katika mji huu, yeye ni mfungwa. Amefungwa na shetani. Ndio wanapinga pinga neno la Mungu. Ndio wanapinga pinga injili. Wewe si wa kwanza. Muulize na Herode. Aliyesimama kupinga habari za Yesu. Biblia inasema alikuliwa na chango. Alikuliwa na minyoo. Muulize Nebukadnesa. Alitembea kwa magoti. Akakula nyasi kama ng'ombe. Hawa wanaulisha nyasi wanafunzi. Mungu mwenyewe mshua. Alimulisha Nebukadnesa nyasi. Haleluya! Nasema haleluya! Nasema haleluya! Sikiliza. Una neema ya kuokoka kabla hujachelewa. Hauna chaguo. Kama unataka uzima, hauna chaguo. Kama unataka Yesu, hauna chaguo. Wokovu ni lazima. Sikiliza mpendwa. Wokovu ni lazima. Ambao ukiingia ndani yake anakusamehe dhambi zako. Biblia inasema hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, anakuosha unakuwa mweupe. Alikutana nasi tukiwa tumeteseka, akabadilisha maisha yetu. Leo tunatangaza habari zake ya kuwa yeye ni Bwana. Jioni ya leo akikutana na wewe, atabadilisha maisha yako. Anakufanya mtoto wake, anakufanya mwana wa Mungu. Utatembea kwa amani, utaishi kwa amani, utaishi kwa furaha. Patia Bwana Yesu makofi na vigelegele.